Okay. Things will be alright. Things will be alright, man. Yeah. Drop it. Yeah. XP's one time for your mind. Put your hands up. Yeah, been away for minutes, huh? We back. Told you, man. When we back, we back for real, man. Pay attention now. Yeah, listen. Hip hop ni kazi kama si kazi ni fine jamaa najiuliza kwa nini promoter tu wa mi. Yeah, presenters wanna bana mpaka kujuana wanataka ujiko wanapenda mshiko. Sikia sikizia fungua masikio popote pale ulipo fungulia yo radio. Unavyofanya sivyo unapokwenda sipo. This for my people how simple. Na wapa kiapo walionzisha hipo na ndipo mpaka sasa tupo. Utapo kuwepo usikiza hili kopo ni KZZ, XB na J4. Track ni moto so simple so hard to code. MCs kuende macho. Soon utawaka moto XB's tukija bongo 16 hizo na misipo. AMC's Vicky, Tafsi, Acho Kahi, Fanya Kasi, Utaji, Acho Kondika, Mr. Isi, Akuwa Naki, Uko Uliku Kiza, Nimbu, Ingiye, The Sun, Soma Swahili, Patakili, Za Asili, Za Kutunga, Mr. Mikali, Mikal, Embu, Kwanza, Mike, Pass, Niku, Prestoria, Seas, Kila Kitu, Nisiz, His Videos, Nisiz, Productions, Nisiz, Ustaki, Beef, Okay, Another Nane, Humu, Ndane, Bongo, Tupa, Nane, We Bring Hits, Nane, Bongo, Bass, Tupa, Ane, Kura, Tusinye, Mane, Amani, First, Usaba, Hoop, Tupa, Tane, Bongo, Yete, Tupi, Jenge, Sote, Tupa, Ndane, Tutunze, Mziki, Wete, Tuje, Tujuli, Kane, Pretty, J, Cool, James, D, Bro, and Father, Rest in Peace. No beaches bling and shit. Nej. Vad ska jag med det till? Fan, jag har inga jävla pengar ändå. Om jag går på A-kassa spelar det fan ingen jävla roll. Men då är jag inte råd. Aj, cool.